Nimekuwa kula Lamu katika kule Indian Ocean. Nimekuwa Northeastern. Nimekuwa North Rift. Nimekuwa kila mahali. Na mimi nimekuta watu ambao hasili yao ni hapa Central, ambao wanafanya kazi huku na kuishi na wanaishi vizuri, wako kwa biashara. Na mimi nimefurahi sana nikijua ya kwamba tukiendelea na umoja, watu kutoka sehemu hata zingine wataweza kufika hapa Central, ili tuwe na Kenya moja, tusiwe ni Kenya ambayo tuko na migawanyiko mingi. Mimi kama waziri wa usalama lazima ningesisitiza hiyo, because part of my work includes national unity, national cohesion, national integration, making sure that the people of Kenya live as one, live as brothers and sisters, with one country, one nation, with one national anthem, one flag, one people, one Kenya.